Mwineko ni kwamba viongozi wa ligi ya NSL Mara Shogo wameendelea na msururu wa ushindi na matokeo mazuri kufuatia ushindi dhidi ya Migori Youth hii leo ugani Migori, kaunti ya Migori. Mara wameikaba Migori Youth bao moja bila jibu kwenye mpambano huo. Kufuatia ushindi huo wa leo, Mara wamepanda kileleni mwa jedwali na alama 59, alama sawa na Mathare wanaoshikilia nafasi ya pili, na hivyo SFC wanafunga tatu bora na alama 58. Tunashukuru Mungu kwa game ya leo. At least atupatia hiyo nguvu ya kupambana. Haijakuwa game rahisi, but tunashukuru juu tume manage kupata maximum points. So ningependa kusema pia kudos kwa opponents, wame show game poa. And then kwa our boys, congratulations, stepped up well. So on to our next match, very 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 big achievement. So bado tuna push, it means so much. So tunajaribu sana to make sure kila step tunateka, step by step to make sure tunakanyaga pale mbele. I think what have worked well is mental strength from our boys from the word go. And then what was not working good was that some of the times we lacked a slight concentration up front. But all in all, we say thank you to Almighty for the 3 points. Tuangazie ligi kuu ya soka nchini England. Kocha mkuu wa Chelsea